Ntaho amusego gwange. Yagambe na kaguze ebintu biruka mu garaji kuli kandi kuli bijja kutabara. Yagambe bitu kukwata. Yagamba ka. Bitwale mu mkazi wawo kuli. Yabereka ha. Omunkaba ni duka msiri. Na sanga mazuri kubikwata. Aina mwe kyalane. Nacha toire. Ya twale kihon. Kiondo kama inaingia milioni ya mbili kichwe. Milioni ya bituwala yali ya naloni ya gen. Ya tuwalu. Na mbitu tarukumanya. Kaba ndiyaho. Kwa malaika banyoleka vitu vyone vya koraga. Nye merile ni mnura maiso ya maiso gimzimu. Nye kabuza kiono msenja al mesu ke mzimu na siraki. Malaika ya nyoleka ya gambi wakama kuhonga yu. Kaba ndiyaho. Namanya na gira tingine chinkumanya. Na uro mtuwe ya mtere simu. Ati baba ule wanga wa. Ati baba ule inkaha. Ya mkaba ndio wangi karuguni. Ati unautiali chikuru wa weka. Ntiwe na vajikuru wa umuka. Ati ganeyo. Ya kamba valiyo. Ati nganza vajikuru wa wana vajikuru. Ati ningwanza vajikuru wa wana vajikuru. Ati naruwa mawe wana yu wenda ule soda. Ati ya wana valiyo kendo ule soda. Uheya wana vajikuru wa heyo kupa na vajikuru. Uheyo ule soda kia vajikuru wa vajikuru. Utakia wana vajikuru. Narume rila ya mena ama vajikuru. Nuko mpereza mabara gaba tupa wa aboine. Nabika namu msamiri na lengi ya mna mnina na mnina. Nyowe kama nye serekele, kama nituka msiri betu nipure vya rupaza hasimu wa tamboi. Naruma from the family yue yosimu. Ya gamba ya baza mabara gaba ntupa su familie yevona. Kwa hiyo babi tuandere wa yeka naruma kanya huu. Hapo kuma kawa nabibalizo wange muka hati nyowe eriangi ibaru talibazi. Familia hiyo na mabara ya gawaza. Mkanja kwa isanga maze kuhandika mabara gabantu ana na bana. Atsa hegi na nyo na team. Na tera muka. Una terile muka wetu kasesi. Mama ya gambe urole chokukora. Na kwa tumu hana na gaba atereka ngende ufero waitu. Aba ni kabili sande ya wali ya naba imuna basi wakusha. Nina abilo kukuna bila. Aba na mazire kuja kundona nkawasika muka. Ere china masi inyuma na matera mkuru wa Rwanda. Ere china sige inyuma na tera mkuru wa Uganda. Na inyanyumu omuchilgomu. Na wakawa alimu mkindu hiki. Mazire kumtamu kandu wa zairu babiri. Omusha kuru na mtera ranga mkuru wa Rwanda. Mzei na mtera mkuru wa Uganda. Ya begereza na msobora biona. Na mamugure nge ebi nengabe elangire nge nengabe wa numanchu. Na mgambe vini ni mbirola ne vini ni mbirola mdrotu. Muna mwole raraku. Na chura. Avinyani uwe kasesi. Akaba alio uwe kasesi. Na rumaro ima watu muna alio kukeya paka ngea mwa ndiba na mazi mza uku izi sare mani. Ya gamba paka nyo ukaba ndi kusirikali uku nja kumurora paka. Na rumaro raba masu uja kunduhuji. Ya rabao ya genda kunduhuji. Na imuna mtu alabanga na kumuna sudo wa kasesi. Na nyo na marabao na genda wetu kasesi. Oh yeah, I care about the video, I'm cutting.